kuri majembe family. Kuri langa mama ufufu musiteji katika katika ubo loku. Niko ndani. Niko na hasira na kupigia baadaye. Mama Afufu. Niko ndani. Mama Afufu. Niko ndani. Akio kulanga bwana kila wakati tutakuwa tunakumbana kwa nyumba. Siati kila wakati tutakuwa tunakumbana kwa nyumba. Mama Afufu nilisema uniletee nini? Chapati. Nilisema unga. Unga hata hii ni unga chapati. Hii ni posho mili, hii ni posho mili. Hii ni unga, unatumia unga ndio unapika chapati. Una tofauti ya unga na posho mili. Nilisema posho mili mambo ya ugali. Hii si ni ngano. Jamani, sasa hii nyumba itaishi kipi? Mama Afufu. Hataishi hivi. Na kulipua kofi ya shingo. Kwanza hata mimi ndio nilienda nikapata. Mama Afufu. Kulipua kofi ya shingo, wewe unanijua? Mimi ndio nilifanya kiparua nikanunua hii unga mbona? Mama Afufu, wewe unanijua? Huko kwa hiyo boma yetu vile umetembea tembea umeulizia ulizia jina langu ukakosa kuambiwa. Nani akuchui? Unanijua mzuri? Nani akuchui? Mama Afufu nikikasirika. Nikikasirika Mama Afufu. Nikikasirika. Wewe unijui kwa hivyo. Nakwambia nikikasirika nitalala kwa hii nyumba na nijifungia ama nijichomea hapo ukiona. Sipendangi michezo kwa vitu za chakula. Sasa hivi nini? Unajifanyanga nini shauri yako? Ngoja kaa hapo ngoje ukale. Unanikasirisha bana. Vitu zangu sipendangi michezo ya ujinga. Sasa enda kula. Ati nimesema sitaki. Tumesema nimesema sitaki. Wewe umenisikia nikisema sitaki? Umenisikia nikisema sitaki? Nimesema nataka ukali. Enda kwa nyuma ndakulipua kofi bwana. Nimesema ndakulipua. Mjinga. Sasa hii nini? Nilisema walete unga, yeye analeta ngano. Si mimi nilikuwa nadhani ni kitu ya posho mimi. Ugali. Kwani nitajengeka aje bila ugali? Mama Afufu, sometimes sipendangi ujinga za kishenzi wewe. Wewe Mama Afufu wewe. Na bahati ni chapati. Mama Afufu? Mama Afufu? Nyang'au. Nyang'au kuja inje. Yes. Ala. Chukua hii. Pelekea shiminyui. Utake. Nimesema nataka. Kuna kitu nikisema nilisema nataka. Mama Afufu. Mama Afufu. Inside. Nasema inside bado unaangalia nini? Na wewe nao unaona nabishana na Mama Afufu, una tukondolea hapa macho. Tafuta animal usukae na wanyama wenzako. Ish. Kama uende huko ndani ucheze na Mama Afufu. Ala. Nange vitu za michezo, michezo kwa nyumba yangu. Ala. Na Mama Afufu? Utajua ujui Mama Afufu? Cheza tu na mimi. Kama si ujomba wenu kunishika mimi. Ungeona. Ungeona? Sawa. Wewe. Hata chapati umekataa kula na nikasikula sote tuende kafati. Nipate posho mimi. Na mimi unga. Utakuwa kumekauka ngo. Ndio utajua ngo. Cheza tu na mimi. Ni kama vindo ni kama drama ni kama
kama video ni kama drama. Radarot aliambia nitahama. Mwezi tatu na sijaripwa mshahara. Nina madeni na sijui la kufanya. Offshore na kidia kwa karaja. Karaja siu niko feshe na fesha. Kwa kweli kire kona maizi marini goga. We, ini ushawi ama ni kurogo. Ni kama video ni kama drama. Ni kama video ni kama drama. Ni kama video ni kama drama. Ni kama ni kama ni kama video ni kama drama. Ni kama video ni kama drama. Ni kama video ni kama drama. Ni kama ni kama ni kama video ni kama drama. Ninanga sindoli ngakusema wenda kwanza ningunye uji. Ah, imenichoma. Unajua ule msana ule mukama. Siku hizi nasikia angona mimba. Na njua nzwa nyumba kwa na hii. Mama hafu kukangua kana nyipanya tu. Kana jua. Wakina na mtaani wanamamika. Wanazema that I look handsome. Agi mimi. Mama wangu bwana jifanyanga ati mimi kuniringia ringia. Kwani mimi nikitoka huko mahali natoka nipate tu nimeambiwa hivi. Welcome home ndakata. Na neno iko sawa. Mama wangu bwana jifanyafanya hapa kuringa. Silikuwa nimetulia bingo. Kiwa kando Jose. Mama wangu bwana jifanyanga fanyanga hapa kuringa ati nikimwambia niletee maji ananiletea bakuli, niletee sijui bakuli ananiletea ndoo. Mama wangu bwana anajifanyanga fanyanga aje kwa hii nyumba. Ama nadhani yeye ndio yuko kwa hii nyumba peke yake. Watu ni wengi bwana, tunatoa nyeusi tunaingiza nyeupe kwani. Ni kama video ni kama drama. Ni kama video ni kama drama. Ni kama ni kama ni kama video ni kama drama. Ni kama video ni kama drama. Ni kama video ni kama drama. Ni kama kweli kweli. Alafu mtu kama apacha ni mtu kunipigia pigia masimu Nairobi ati oh mwana sukuti ngombe zinaingia kwa matawi, ngombe zinakula majani. Kwani mimi ni minister wa agriculture ama minister wa leaves? Ujinga yao mimi sipendelei bwana la. Bullshit. Wacha nao mama wangu wajifanyifanye hapa kukuja tineo mdomo mdomo yake pere. Hapa hizi leta mchezo bwana. Hey. Leta aje hapa mchezo. Mimi ni mtu na invest na vitu naelewa. Hapa sasa kijaribu sijui baba wafufu mchanga futi sita ni kuchapwa. Hapa deal na nyama. Hii ni kitu ya mashini bwana, nimeinvest. Si nimeuza shamba huko mahali nimeuza. Ala. Samantha mama. Samantha yo Samantha yo. Mama wafufu leo ni leo atanipata tu hapa. Hapa ndio atanipatia. Sijifanye vile anajua. Hata sisi tunajua hiyo. Ish. Mtu anajifanya fanya hapa kichwa ngumu. Kichwa ngumu mpaka saa ngapi? Ala. Sibishane na watu tumesoma tumeinvest pesa zote hapa. Akuje. Akuje atupate hapa ala. Ngipo kitambaga kidamboliza. Galo lugano rachanguba. Chagiringuli. Yes.